Pale hela haina thamani mwanangu. Pale hata chakula hakina thamani. Pale kitu pekee kina thamani ni uhuru. Ndio maana sasa hadi nielewa kwa nini Mandela alikuwa yuko willing kukaa miaka 27 gerezani. Unadhani viongozi wanawaangusha wananchi au wananchi ndo wanaokosea kuendelea kuchagua viongozi ambao sio sahihi? Ila tena hii mentality tuizungumze sana kuhusu rushwa. Yaani kwa nini mimi nikupe fedha wewe kufanya kazi yako? Wewe unapokea mshahara na mimi sijafanya kosa lolote. Unataka nikupe fedha. Kwa nini? Mentality ya kimaskini ya omba. Kuna zile comments watu wanasema unalipwa na serikali ya Ethiopia, unalipwa na serikali ya Rwanda kwa kile unachokifanya. Unadhani kuna comment? Hata mwenye ulindoubt. Kuna wakati ulindoubt nakumbuka ukasema jamani. Kama kuna fedha unapokea bwana nipe, lakini hamna. Umeenda Zambia, umefanya kazi na Zambia Airways. Tena sio na serikali, nimealikwa na His Excellency. His Excellency. Paul Kagame. Amekualika, umeenda pale. Kama nina uwezo, babangu akiroga anasema kama ukiwa una uwezo wa kukielezea kitu, kupanga vizuri, yani kama unaelezea maisha yako kwa namna hiyo, yani sasa neema inafanya nini tena? Hakuna wakati ambao ulikuwa uko very productive kama wakati ambao upo gerezani. Isolation huwa inaweza ikamsababisha mtu agundue vitu ambavyo hakuwahi kuwa navyo. Umenifungia ndani, I'm not going to waste this time. I will make this time count. Watu waliokuwa wanakuja kuniona, wengine walikuwa wanalia. Ila wakiniona mimi natabasamu. By the way, ulinifanya mpaka na mimi nikadondosha machozi. Mwanaume mzima unalia ovyo, haupo. Sauti yako inanijia. Kiraga. Moja ya matarajio makubwa sana ya Watanzania wakati unatoka nje, wakati unatoka gerezani, walikuwa wanaamini ya kwamba Mika direct anaenda kujiunga na chama cha siasa fulani. Lakini ikawa tofauti. Yani kwa sababu una kajina, una sijui milioni 1 followers, sijui milioni 2, milioni 3, unadhani kwamba wewe ni kiongozi. Kama utakuwa haupo, sawa, unatamani kizazi kijacho kikukumbuke kwa yapi? Hello everyone, this is Talk with Paul podcast and my name is Paul Justin, and guess what? Kwa mara ya kwanza kabisa Talk with Paul podcast tumepata sponsor ambaye ni Genuine Supplier Tanzania. Huyu anajihusisha na uuzaji wa simu za iPhone na Samsung, na pia anauza vitu vya nyumbani na ofisini. Kwa kama una shida bidhaa ya aina yoyote ile, either ya nyumbani au ofisini, Genuine Supplier Tanzania anajihusisha na uuzaji wa bidhaa hizo. So unaweza kumtafuta kupitia Instagram, na pia unaweza kumDM, unaweza kumtext kupitia WhatsApp, na ofisi zake zinapatikana maeneo ya Sky City mkabala na Mlimani City. So stay there. Mika Chavala, karibu sana kwenye Talk with Paul. Nashukuru sana. Karibu sana. Thank you for having me. This is your show. Karibu sana. Asante sana, nashukuru. Hongera, unafanya kazi nzuri. Shukrani sana. You inspire me. Na kufurahia sana, hongera sana. Kutoka moyoni kabisa. Unacheka sasa. Ukisema unanifurahisha sana. You inspires me. Hongera sana. Yeah. Always. Unani-inspire mimi pia. Tena sana. Atukuzwe Mungu. Okay, Mika Chavala tukisema ni mwanasiasa. Tunaweza kuwa tumekosea. Mekosea sana. Kwa nini? Mimi sio mwanasiasa. Najua siasa ni vitu ambavyo, yani siasa ni our everyday life, I know. Lakini kwa muktadha wa Afrika sasa hivi, ukisema Mika Chavala ni mwanasiasa, utakuwa umekosea, kwa sababu sijasema officially kwamba sasa naingia kwenye siasa. Mimi na passion ya Afrika, nazungumza kuhusu Afrika, sometimes nazungumza kuhusu siasa na vile jinsi ambavyo inaleta impact negative Afrika. Lakini pia nazungumza kuhusu wanasiasa, lakini mimi mwenyewe sijawahi kujitangaza kama ni mwanasiasa. Kwa hiyo Mika si mwanasiasa. Ila wakati mwingine anaweza akazungumzia kuhusu siasa, lakini si mwanasiasa. Mika ni mzalendo, ni Mwafrika, ni Mtanzania. Yes. Watu wengi sana wanakufahamu kwa namna nyingi sana. Lakini mimi binafsi ukimtaja Mika, automatically inakuja neno predator. Okay, yeah. Predator
Kwa watu wasiojua ni kitu gani? Predetide ni Mika Chavala. Yani ukitaka kujua Mika ni nani, ni Predetide. Na Predetide ni initials za kwanza za maneno kama manne hivi. Pre or pre, it's preparations. I believe in preparations. Kwamba Waswahili wanasema practice make perfect. Sasa mimi naamini katika kila kitu unachokifanya lazima ufanye maandalizi. Maandalizi ya plan A, plan B, plan C, plan D na kuendelea. Kwamba ukijiandaa ni ngumu sana kufail. Hata kama ukishindwa inakuwa sio kama mtu ambaye hajajiandaa, ila inakuwa ni process, umejifunza kitu fulani. Kwa hiyo I believe in preparation. Na nadhani watu wengi wanafanikiwa kwa sababu wanajiandaa. Mafanikio ni maandalizi. You never know lini yatatokea, lakini ukijiandaa unakuwa upo tayari kwa wakati wowote. Kwa hiyo mimi ukiniuliza leo Mika baada ya miaka 2, baada ya miaka 5, baada ya miaka 10, baada ya miaka 50, nitakwambia kwa sababu nimekwisha kujiandaa kulingana na hiyo kitu. Kwa hiyo hata mafanikio yakija yanamkuta mtu ambaye tayari ameshajiandaa na uwezo wa kuyahandle kwa sababu ameshajiandaa beforehand. DE ni details. Yeah, naamini unakuwa professional unapofocus kwenye small details. By the way, kabla huja jump, natamani to break down kila utakachokuwa unakitaja kwa sababu tumesema Mika Chavala ni Predetide. Kwamba mimi mtu akiniuliza Mika Chavala ni nani, ni Predetide. Yes. Na akiwarisia hilo neno ni kiukweli kwa mimi ninavyofahamu linakuwa jinsi ulivyo, kwa namna ambavyo wewe jinsi ulivyo. Umetaja neno preparation. Kwa hivi vitu vyote ambavyo unavifanya, ukitrace back, juzi kati hapa nilikuwa naangalia video moja nikaja nikagundua vitu vyote ambavyo unavifanya sasa hivi ulivizungumza miaka zaidi ya 10 iliyopita. Kwa hiyo ni preparation ambayo ilikuwepo kwa tangu miaka na miaka na miaka. So that's it. Ni kweli. Na sometimes mtu anaweza kadhania labda nilikuwa najua kwamba vitakuwa hivi miaka 10 baadaye. Hamna, lakini katika kufanya udogo ule na kufanya ukubwa huu sasa hivi ni katika hali ya kujitafuta. Lakini ni maandalizi hayo. Kwa hiyo hata sasa hivi miaka 10 baada ya sasa watu watakuwa wanaangalia hizi video na kusema huyu jamaa alikuwa anaongea kuhusu sasa yuko hapa anafanya hivi. Kwa hiyo ni maandalizi kwa sababu you become who you prepared. Najua yani wewe unakuwa yule ambaye umejiandaa. Kama hujajiandaa hivi hauwezi kuwa. Kwa hiyo kama unataka kuwa umefanikiwa, kama unataka kuwa intellect, kama unataka kuwa namna yote ile unataka kuwa, lazima ujiandae. Mwimbaji bora lazima ajiandae, mchezaji bora lazima ajiandae, mpishi bora lazima ajiandae, hata bodaboda bora lazima ajiandae, kiongozi bora lazima ajiandae. Kwa hiyo ni maandalizi. The second one, details. Kasema details, you become professional when you start focusing on small details. Yes, watu wengi wanashindwa kufanikiwa au mafanikio yao yanakuwa shallow au wanakuwa mediocre kwa sababu hawafocus kwenye small details. Small details ni vitu ambavyo you can easily ignore, yani unaweza ukavipuuzia kwa namna ya kawaida. Kwa mfano sasa hiyo inakuja kwenye pointi nyingine ya muda. Unafahamu muda inaweza kawa ni very small details. Kwamba unasema kwa mfano tukutane saa 9, mtu amefika saa 9 na dakika 1. Amechelewa dakika 1. Hiyo ni very small details ambayo hai reflect tu kwa yule mtu kuchelewa, ila ina reflect character ya mtu. Yani ina reflect vile jinsi ambavyo labda huyu mtu hachukulii mambo serious. Right? Huyu mtu hajajiandaa. Huyu mtu yani inaelezea vitu vingi kuhusu mtu. Kwa hiyo mimi naweza nikakutana na mtu na nikajua huyu mtu ni namna gani kwa kuangalia character yake, vile anavyozungumza, vile anavyoishi na watu, unajua kwamba huyu mtu ni. Sasa small details, watu wengi wanapenda kugeneralize vitu. Kwa hiyo mara nyingi huwa nasema yani small details ni kama vile ambavyo hii glass labda ilikuwa inatokea ikae hivi au ilikuwa inatakiwa kaa kwenye hii line, yani ishabiane kwenye hii line, lakini haipo hapa, imekaa ovyo kama hivi. Lakini kufanya hivi, hii ni small details ambayo nikifanya hivi wale watu ambao wana macho ya details nitawa catch attention. Wale watu ambao they don't care about details, it doesn't matter. Yani wataiona tu lakini kwa wale watu, kwa hiyo manake nina group nyingi ya watu ambao nimewaweka katika kikundi changu mimi. Ndio maana
Ukiona kwa mfano kazi unazozifanya, ukiona designs, ukiona graphics, ukiona videos, ukiona nini, unaweza ukaona kuna small details ambazo zinatufanya sisi tuwe unique. Mtu akipitia Swahili Nation Network akaangalia anasema, wow, this is the best design in Tanzania. Hamna mtu anaweza kusema hapana. Leo ukienda ukiangalia Swahili Nation Network designs za Swahili Nation utasema kwamba this is the best designs. Kwa nini? Kwa sababu ya hizo small details. Alafu na hivyo vitu vyote unavyovielezea ni vitu ambavyo vinakuzungumzia wewe mwenyewe binafsi. Yes. Sasa hivyo ndio mimi. Na wale watu ambao wapo karibu na mimi kuna watu ambao wanapata shida of course, kwa sababu sio ukishakuwa na focus kwenye small details unakuwa mtu wa tofauti. Hawi mtu wa kundi zima, ila unakuwa mtu ambaye umetofautishwa. Sasa mara nyingi watu ambao wanajitofautisha mara nyingi hawaonekani vizuri katika jamii ya sasa. Si ndivyo? Ni kwa mfano mimi nilivyoanza hizi content na nikasema mimi nitafanya kwa Kiingereza. Hiyo ni small details ambazo watu hawakujua walipokuwa wanaona ingia nasema jamaa ajifanyisha unaongeaje Kiingereza nini, kumbe maono yangu mimi ni Afrika, ni kuunganisha Afrika nzima. Kwa hiyo siwezi nikatumia Kiswahili huku najua kwamba watu wengi hawajui Kiswahili. Nitatumia Kiingereza kama lugha ya kuwasiliana. Alafu ndani hapo ndio ni kama vile tunaofanya, tunachanganya Kiingereza na Kiswahili, watu wanaweza kujifunza. Lakini at the end of the day audience yangu mimi inakuwa ni Afrika yote, kwa sababu ndio maono yamekuwa ni hayo. Umeona? Alafu ile TI ni time. Wanasema time is money, ila mimi nasema time is life. Time is life. Yes. If you waste your time, you waste your life. Ukisema mimi na miaka 30, hiyo miaka ni muda. Ni kipimo cha muda. Kwa hiyo wengi wao wanasema kwamba African time kwa namna ya kuchelewa. Mimi ni Mwafrika lakini sichelewi. Kwa hiyo time sio ya kwangu. Kwa hiyo ukifika hatua ambayo unaanza kujali muda, kwa sababu muda huwezi ukapigana nao, muda huwezi ukaufukuza, muda huwezi ukafanya chochote. Muda inabidi embrace time, ukumbatie na haushindani nao, ila unaofuata. Ni kama vile maji ukiyatengenezea mfereji, yanafuata ule mfereji, hayataweza kuharibu barabara nini. Usipotengenezea yatatengeneza, yani tatafuta njia yoyote mahali popote pale yapite. Huo ndio muda. You can never fight time. Kwa hiyo I believe in saving time, naamini katika kuto ku waste time. Ndio maana nasema saving time, kwa sababu time is a currency. Yani time ni kama fedha. Ndio maana nasema saving time. Unaweza ukasave money, unaweza ukasave time. Right? Kwa hiyo ndio maana wengine wanasema time is money, kwa sababu hata fedha ambayo unaitengeneza ipo ndani ya muda. Ukiangalia wachezaji mpira wanasema kila wanalipwa labda kwa saa. Sio leo wanalipwa kwa saa au wanalipwa kwa siku. Wanafanya details kama kwa sekunde moja mtu analipwa shilingi ngapi. Umeona? Ile huo ni muda. Kwa hiyo maisha yake hapo kwenye muda, value yake ipo kwenye muda. Umepoteza muda, umepoteza life. Kwa mwanangu, hata hii conversation nayo kwa nayo sasa hivi tunapoteza maisha. Lakini kwa sababu ya quality ya conversation ambayo tuko nayo, hatupotezi, tunaongeza, kwa sababu kusudi linatimia. That's nice. Yes. Alafu ya mwisho ile ni decisions. Difficult decisions. Yes. Na it's a difficult decision. Yani kwamba katika maisha ili mambo yaweze kugeuka lazima uwe na maamuzi magumu. Sasa maisha yangu mimi yamekuwa comprises na maamuzi mengi sana magumu. Kila stage muhimu katika maisha yangu nilifanya maamuzi magumu ambayo wengine walinipinga, wengine walisema usifanye hivi, usiende pale, wakati mwingine hata mwenyewe nilidoubt. Lakini yale maamuzi magumu ndio yaliyobadilisha maisha yangu completely. Kwa kuna wakati lazima ufanye maamuzi magumu, na kama unaona una kitu kinakusumbua, labda kuna maamuzi magumu bado hujayafanya. Na maamuzi magumu ni maamuzi ya kujiumiza. Yani unajiumiza wewe kwa wakati huo for the benefit of the future. Yani unajiumiza sasa kwa ajili ya kesho. Hayo ni maamuzi magumu. Predated. Kwa kifupi sana. Kama unataka kujua zaidi, ukienda mikachavala.com nimeelezea kwa undani sana. Utaweza kuona Predated nasemaje. Predated. Yes. That's Mika. Huyo ndo Mika mwenyewe, Mika Chavala Predated. Kwenye difficult decision umezungumza vizuri kabisa kwenye wewe ni mtu ambaye umekuwa ukifanya maamuzi magumu sana, na of course mimi nimekuwa nikikushuhudia unafanya maamuzi magumu sana, na moja ya kitu ambacho ulikifanya wakati upo South Korea, uliacha kazi ambayo ulikuwa unalipwa zaidi ya milioni 9 kama sikosei. Ukaanza kufanya content. Kazi ambayo Watanzania walio wengi sana hawaamini. Lakini wewe ukaamua kuquit, ukaanza kufanya
content Yeah. by that time. How was it to the point ipa ukasema now I'm done? Yeah, swali zuri. Wakati ule nimepata kazi, nimefanya kazi miezi 9. Ila nikaona kama hamna kitu nachokiongeza. Kwa sababu katika ile kazi, unajua Wakorea ni watu ambao wanataka ufanye kile wanachokuambia ufanye. Wow. Haujiongezi yani. Yaani ufanye kama umeambiwa ufanye hivi, hakikisha umefanya vile ulivyoambiwa. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa sababu I am a creative person, nikahisi kama ile creativity yangu inapotea. Kwa hiyo ni lazima creativity yangu iwepo. Sasa siwezi nikakaa hapa kwa sababu hao jamaa wamenilipa fedha, lakini ni kama wanani manage, yani kwamba tunakulipa mshahara, you have to do this, otherwise unajua utapata consequences. Nilishaandika hadi barua kadhaa za kinidhamu. Kwa nini? Kwa sababu of course naambia nifanye hivi, nafanya, ila najiongeza, nafanya zaidi kwa sababu nataka ufahamu wangu ukue na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya miezi 9 nikaamua, nikafanya maamuzi magumu, nikaacha kazi, nikaandika wanaita kwa Korea sajikso. Hivyo inaitwa sajikso. Sajikso ni resignation letter. Nikaandika ile barua. Alafu hapo sasa fikiria, nilikuwa na visa ya kazi, nilikuwa na insurances, all of them, nilikuwa na mshahara kila mwezi. Nimeacha kazi, sina kazi nyingine, nikapoteza mshahara, nikapoteza insurance, nikapoteza visa pia ya kazi. Ndio nikaanza kufanya hii mission ya One Africa kupitia YouTube. Kwa shukuru Mungu, kwa sababu nilikuwa nalipwa mshahara mwingi sana, nilikuwa nimetunza kwa hiyo miezi 9, kwa hiyo nilikuwa na mpunga wa kutosha. Hata nilipoacha kazi, nimeanza YouTube, nikawa natumia ule mpunga, niliishi kwa mwaka mzima na ule mpunga. Baada ya hapo ndio unakuta sasa unaanza kutengeneza hela ndogo ndogo, $500, $200 nini. Unaishi lakini unapigania vision. Kwa hiyo niliacha kwa sababu tu niliona kwamba creativity yangu inapungua sana. Sasa na ni kweli ukitaka kupursue maono, kwa mfano mimi nafurahi kwamba unapursue maono yako. Yaani unaweza ukawa unafanya kazi mahali fulani na watu fulani, lakini hakikisha kwamba unayapigania maono yako. Siku zote hakikisha unayapigania. Yaani ukishajiona uko ready and you want to do it, go na upiganie maono yako, kwa sababu hakuna, yani Mika yuko mmoja tu. Paul Justin yupo mmoja tu. Hata kuja kutokea yote. Kwa unapigania maono yako, unaionyesha dunia yule Paul Justin ambaye anatakiwa kuwepo. Kwa namna unaofanya, kwa namna unazungumza, kwa namna, hamna mwingine ambaye anaweza kufanya hivyo, ni wewe tu. Yeah. Sasa kama vile unaanza kunimotivate. Nakutia moyo. Moja ya changamoto sana ambao tunakutana nao vijana walio wengi sana ni kujifahamu sisi ni wakina nani. Kufahamu your purpose. Kusudi lako la wewe hapa kuja duniani. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kusema walilifahamu kusudi lao kwa mapema sana. Kuna watu ambao mpaka sasa hivi wako 30 something lakini bado hawajajua kusudi lao ni lipi. Wewe umefahamu tangu muda mrefu sana, of course umekuwa ukizungumzia hivyo. Ilikuwaje wepesi kwako wewe kufahamu kusudi lako wewe hapa duniani? Ilikuwa safari ndefu. Nadhani inaitwa ni discover your purpose kwa Kiingereza. Yani ni kama kutambua au kupata ufahamu au kugundua kusudi lako uliloitiwa. Yani manake mtu anapokuwa ameumbwa, yani ameshawekewa kusudi ndani yake. Yani wewe ukija hapa duniani Mungu alikuleta kwa sababu fulani. Kwa hiyo sasa ukishafika kuwa na ufahamu na kujitambua, unatafuta kwamba ni kipi ambacho mimi nililetewa kukifanya hapa duniani. Sasa watu wanaojitafuta bado hawajui kuna sababu moja yumkini hawa watu hawana relationship with God. Usipokuwa na relationship with God, hauwezi ukajua kwamba, yani usipomjua huyo aliyekuleta, utajuaje alichokutuma ufanye? It's impossible. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni rahisi kujua kusudi langu nilipomjua aliyenileta, aliyenipa hilo kusudi. Kwa hiyo nilipomjua ndio maisha yangu, kwa sababu mwanzo najua mimi nilikuwa ni rapper. Mimi nilikuwa naimba bongo flava, nilikuwa ni msanii kabisa. Nyimbo zangu zilikuwa zinapigwa pale Iringa. Naandika nyimbo kibao nyingi, lakini siku mimi nimekuja kumtambua aliyenipa kusudi, nikajua kwamba no, I was born for more.
sio hichi ambacho ni gani, kuna kitu zaidi kipo ambacho nabidi nikifanye. Kwa hapo ndio nikaanza rediscover myself, lakini pia nijue hilo kusudi ni nani. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anatamani kufahamu kusudi lake, huwezi kujua kusudi bila kujua mtoa kusudi. Yani sawasawa wewe unapenda fedha kuliko kumpenda yule anayetoa fedha. Kwa hiyo yani una chase after kusudi, unatafuta kusudi langu ni nini, lakini haumjui mtu ambaye amekupa kusudi. Kwa hiyo lazima uende kwa huyu aliyekupa, umuulize kama bwana, mimi ulinileka lakini umeniweka kwa kusudi gani? Kwa hiyo sasa ukishakuwa na relationship, mahusiano na Mungu, ni rahisi kujua. Yani utaishi, yani utaliishi hilo yani automatically. Kwa hiyo kwanza nadhani hicho ni kitu cha kwanza. Hapo unaweza ukafahamu kusudi lako ni nini na umeitiwa kufanya nini. Mara nyingi sana wago unazungumziaga step 5 to discover your purpose. I wish you can take us through all those steps. Sawa, hiyo nilijifunza kutoka kwa Myles Munroe. Nadhani wengi wanaweza kawa wamesoma vitabu vyake na kuangalia video zake. Lakini cha kwanza ni who are you? Who are you ni swali kuhusu identity yako. Yani wewe ni nani? Lazima ujijue wewe ni nani. Usipojijua wewe ni nani, watu watakwambia wewe ni nani. Usipojijua wewe ni nani, watu watakwambia nyamaza, na utanyamaza. Inuka, utainuka. Nenda, rudi. Yani usipojua wewe ni nani. Leo ukijua kwamba no, mimi sitaki kusimama, natakiwa kukaa. Kwa hata mtu kama umekaa tu umerelax, na hata upani kwa sababu you know yourself. Watu wamekuattack, watu wamekutukana, watu wamesema nini na nini, watu you're just chilling kwa sababu you know who you are. Yaani nasema maneno yako hayawezi kubadilisha mimi vile jinsi nilivyotengenezwa. Your identity, who are you? Cha pili ni where are you from? Your source. Sasa hii ni zaidi ya kusema mimi natokea Tanzania au mimi natokea Afrika. Your source, yani your nature. Your originality. Ulitokea wapi? Ndio maana nikasema kujua kusudi lazima umjue aliyekupa kusudi. Kwa hiyo ulitokea wapi? Me, I believe I'm a child of God. I'm a child of the Most High God. Nimetokea huko. Mimi nyumbani kwangu sio Tanzania. Yani Tanzania ni destination yangu mimi ya kufanya kusudi langu. Lakini nimetokea maeneo mengine kabisa. Kwingine kabisa. Niko hapa na exist kukamilisha tu kusudi. Alafu nikamilisha kusudi naondoka na rudi zangu nyumbani. Umeona? Yani kama vile ambavyo rais anaweza kumchagua balozi akampeleka Marekani, balozi wa Tanzania kula, akimaliza muda wake anarudi zake kule alikotokea. Ndio hivyo. Where are you from? Your source. Alafu la tatu, why are you here? Kwa haya maswali yanafuatana. Who are you? Where are you from? Why are you here? Sasa hiyo ndio kusudi. Your purpose. Ukishafahamu wewe ni nani, umetoka wapi, sasa ndio unajua kwamba wewe umeletwa kwa kusudi gani kufanya. La nne ni what can you do? What can you do? Your potential. Kwa ukishafahamu hayo maswali matatu, ni rahisi kujua kwamba okay, sasa mimi ni nani, nimetoka wapi, na kwa nini niko hapa, sasa ni nini nifanye. What can I do? Afla mwisho, where are you going? Your destination. Kwa haya yote ndio anakuonyesha sasa okay, kwa sababu unafahamu hivi yote, this is where you have to go. Your destination, your destiny. Kwa hiyo hayo ni maswali ambayo kwa kitu chochote kila mwanadamu aliyeumbwa lazima ayajibu hayo maswali. Usipojibu hayo maswali utakuwa yani hauishi, lakini una exist. Na unaanza kuona kwamba mission yako ya kuunite Africa ni wewe baada maybe ya kutrace back your origin, kwa sababu unavyoelezea unasema kwamba it started from your family. Jinsi ambavyo ulikuwa unaona ni sehemu ndogo sana but it became very big kwamba now you want to unite Africa kutokea kwenye familia yako because of those questions. That's nice. That's right. Inabidi nianze kufanyia kazi na mimi mwenyewe. Trace your roots. Mimi mwenyewe ni miongoni mwa wanao struggle na hiyo kitu. Kabisa, kwa sababu kwa mfano nikupe tu historia fupi. Mimi nilikuwa nafanya research ya mimi historia ya watu wangu, mimi kabila langu mimi natokea wapi. Sasa nikapata hivi kwamba mimi kabila langu ni Muhehe. Kwa hiyo Mwafrika Muhehe. Mtu wa kwanza kurekodiwa Muhehe alikuwa anaitwa Mufwimi. Mufwimi maana yake ni mwindaji. Huyu jamaa alitokea Ethiopia. Alipotokea Ethiopia, sasa kwa sababu walikuwa ni wawindaji, sasa hivi Wahehe ni wakulima, lakini kumbe asili yetu sisi ni wawindaji. Kwa hiyo jamaa alikuwa ni mwindaji,
ametoka kuwa mwindaji huko Ethiopia. Sasa kama mwindaji, so unajua wanafanya zile mambo ya nomad, yani kwamba wanahamia hapa wanaenda pale wanatafuta mawindo. Yeah. Kwa hiyo wakati wanatembea wakafika Kenya, wakaingia Usagara, wakaingia mpaka Mpwapwa huko, baadaye wakaenda mpaka Dabaga, ndio wakaseto huko. Kwa walipo seto huko ndio sasa Wahehe wengine wanatokea Mpwapwa Dodoma, wengine wanatokea sijui kule Dabaga. Sasa hivi kila mtu anasema Wahehe wanatokea Dabaga, lakini asili kabisa kwenye recorded history Muhehe alitokea Ethiopia. Na Ethiopia ndio the first human being kurekodiwa kutokea alitokea Ethiopia. The same thing ukienda northern side of Tanzania, yani watu wasi Wachaga hawa, wa Iraq hawa, Wapare, ukitrace their roots walitokea Ethiopia. Ukitrace the roots ya Rwandese walitokea Ethiopia. Umeona? Kwa hiyo ukitrace roots ya Waafrika wengi tulitokea basically same hii moja, na kutokea hapo tuko scattered kwa sababu ya uwindaji, kwa sababu ya ufugaji, kwa sababu ya kilimo. Sasa leo nashangaa kwamba kwa nini tutengane kwa sababu ya makabila, kwa nini tutengane kwa sababu ya dini zetu, kwa nini tutengane kwa sababu ya nchi zetu. Wewe South Africa hujui kwamba wewe sio South Africa tu, yani wewe kuna mahali ulitokea hapo, wewe ni mhamiaji tu. Kwa mimi I had to trace back my roots kujua. Tuna wa South Africa pia ambao wako hapa Ngoni. Wako hapa Ngoni wako hapa kibao sana. Wako ndio maana ukienda kule Ngoni unaweza kuona kwamba mabinti wana shapes, ni wanene, ni hivi. Hiyo ni sampuli kabisa South Africa. Ni sampuli kabisa South Africa. Ukienda huku Chigoma huko kwa sababu Kigoma. Ukienda Chigoma kwa lugha yao wanasema Chigoma, utaona watu kabisa hawa kama Warwandiza. Lakini wote ni watu wamoja. Kwa hiyo ni msingi sana ukijua historia, yani itakuhambo, itakuhambo, yani nasema itakunyenyekeza kujua kwamba itakufanya wewe mnyenyekevu. I thought I was that special. Yes, I am special, but also you are very special. Ndio maana naiunganisha Afrika, sema guys, let's go back to our roots. Lakini kwenye pati ya kuiunganisha Afrika, mmoja kati ya kitu ambacho umekuwa ukikizungumzia sana ni swala la uongozi. Sawa. Unahisi kuna tatizo kubwa sana kwenye nchi zetu za Kiafrika juu ya swala la uongozi, inalo kufanya ndugu yangu mpaka wakati mwingine unashindwa kulala. So mimi nimekushuhudia sana ndugu yangu, unaamka saa 8, saa 9 unazungumzia mambo ya uongozi. Kuna tatizo gani ambalo uliona kwenye leadership katika nchi nyingi sana za Afrika? Yani nadhani uongozi kiukweli, mimi uongozi sio mgumu kama ukijua uongozi ni nini. Nadhani viongozi wengi tulionao hawajui uongozi ni nini. Na hawajui kuwa kiongozi ni nani. Unafahamu? Wengi wanadhania uongozi ni kuwa bora kuliko wengine. Uongozi ni kuwa na kiti. Uongozi ni kupigiwa makofi. Uongozi ni kutembea na king'ora wakati wengine wanakaa pembeni. Najua uongozi ni kuvaa tai na suit. Uongozi ni kupokea mshahara wa kutosha wakati wengine wanalala na hawana chochote. Hawana chakula. Najua uongozi ni prestige. Uongozi ni fahari. Uongozi ni kutembea na magari ya milioni 400, milioni 500, mpaka bilioni 1. Gari lolote ukiwa barabarani watu wanawekwa pembeni, wewe unapita. Yani gari lolote jipya likitokea leo kiongozi analo. Kwa hiyo wengi wanakimbilia kwenye uongozi kwa sababu hiyo ndio image wanayoona ya uongozi. Kwa hiyo kuna kitu mahali fulani tumekosea sana. Wakati wa wazee wetu wa zamani wakina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mandela, wakina Kaunda, mwanangu ukiambia kiongozi unatetemeka, unaogopa, kwa sababu ukimwangalia Nyerere, Kaunda, tumeenda Zambia unakumbuka, Kenneth Kaunda alikuwa na baskeli yake mpaka leo iko pale. Ukiangalia Nyerere mpaka leo nyumba aliyojenga unaangalia unasema sio kwa sababu nchi zilikuwa zina hela, nchi zilikuwa zina hela. Lakini walijua uongozi ni nini. Kwa hiyo watu walikuwa ndio wanaogopa kwenda kwenye uongozi. Sasa hivi ukizungumza kuhusu uongozi, you talk about mansions. Of course. Yani nyumba yako ni kama 5-star hotel. Na kuna kipindi tuliamini kwamba ukitaka kuwa na mafanikio zaidi ingia kwenye uongozi. Sio kipindi tuliamini, yani tunaamini hivyo sasa hivi. Tunaamini hivyo sasa hivi. Of course. Kwa hiyo mimi hata watu comments nyingi nazozipata kwamba kwa nini usiwe kiongozi? Sasa hii mindset ya uongozi tulionayo si sahihi. Yani lazima ibadilike. Yani watu wakisikia uongozi wasikurupukia na kukimbilia, wajue kwamba uongozi ni kujidhabihu.
Uongozi ni kujisacrifice kwa ajili ya wengine. Uongozi ni kujitoa muhanga kwa ajili ya wengine. Yani wewe ukiwa ni kiongozi una represent watu 10, una represent watu milioni 60, watu milioni 100, maana yake ni kwamba kwa niaba yao wewe umesimama kwa niaba yao. Kwa hiyo ili wao waishi lazima wewe yani maisha yako yawe rehani ili wao waishi. Yani kwamba leo ikitokea hapa kwamba okay, unajua nataka tuiteketeze hii Tanzania ipotee kabisa, nataka tuiteketeze hii Afrika ipotee kabisa, kiongozi wa Afrika au wa hiyo nchi husika natakiwa atoke na aseme kwamba mimi hapa niko hapa. Badala ya hao wote nichukueni mimi. Si ndivyo tunaona hivyo hata kwenye angalia kwenye movies. Wale starring wa movies wale. Unaona familia yake imechukuliwa sio nini, au wale watu wake ambao walikuwa wako kwenye timu yake wamechukuliwa, naenda anasema jamani, they didn't do nothing. Nichukueni mimi. Yeah, kwa sababu anajua mkinichukua mimi nina falsafa za uongozi, mimi nina uzuri wa uongozi. Ukinichukua mimi najua nita break nini, nitajitoa kwenye pingu, nitawapiga, nitawateketeza, familia yangu itakuwa iko safe. Huo ndio uongozi. Lakini sasa uongozi Afrika jinsi ulivyo ni opposite. Yani ni opposite kwamba sasa mimi nakuwa boss afu ninyi mnakuwa ni watumwa. Kwa hiyo ndio maana anasema ukoloni bado upo Afrika, lakini sasa hivi mkoloni ni mweusi sio mweupe tena. Maana kwa tafsiri fupi unamaanisha kwamba uongozi ni utumwa. Uongozi ni utumwa. Na hiyo concept nimeisema before. Kwamba uongozi ni utumwa. Yani unatumwa na hao watu nao waongoza, kwa sababu hawendi pale kwa matakwa yako wenyewe. Yani unawasikiliza wale watu nao waongoza wanataka nini, unaongeza na maarifa yako na creativity yako, alafu unaonyesha njia. Kiongozi unatangulia sio kwa sababu tu wewe ni bora kuliko wengine hao nao kufuata, no, lakini kwa sababu you have a vision. Unaipataje vision? Kwa kusikia matakwa ya wale unaowaongoza, unajua wapi ninaenda, halafu unavyoenda hao wengine wanakufuata. Ndio uongozi jinsi ulivyo. Yani unatangulia, hao wengine wanakufuata, they follow you. Ndio maana uongozi it's nothing without an influence. Uongozi ni ushawishi wa sio kumshika mkono kama you have to follow me, sio not to dictate their life, no, ila ushawishi wewe kutembea na wengine wakawa wanaweza kufuata. Kwa mfano kama tupo kwenye chumba kama hivi tuna watu 10, tuna hang out, tuna have good time whatever. Mtu ambaye ni kiongozi akisimama akiondoka, kuna watu pia ni kikao ndio kimeisha. Basi na sisi tunaondoka. Yule ana character, ule ndio uongozi. Yani hata hajawaambia guys let's go home, no, hajawaambia. Sasa Afrika imefanya uongozi uonekane ni mgumu kwa sababu watu hawajui, au viongozi hawajui nini maana ya uongozi, na hawajui kiongozi ni nani. Kwa wanapoingia kwenye nafasi za uongozi, focus zao sio kwenye kile, yani uongozi nini hawajui. Kwa hiyo focus zao zipo kwenye wao wenyewe binafsi. Lakini uongozi ni selflessness. Ni kuwatumikia wengine, ni servanthood. Ndio wa utumwa, kwa mtumishi wa watu wengine. Kwa unapoingia hauingii kwa ajili yako, ila unaingia kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo uongozi unazungumza kuhusu integrity kwamba uko pale kila kitu unachokifanya hauibi. Kwa hiyo kwa nchi za Kiafrika unadhani viongozi wanawaangusha wananchi au wananchi ndo wanaokosea kuendelea kuchagua viongozi ambao sio sahihi? Unajua kwenye context ya Afrika is very interesting. That's a very good question. Yani viongozi wanaangusha wananchi. Kwa sababu Afrika kura yako haimati. Yani Afrika hapa haijalishi wewe unataka kumchagua nani. Kwa mfumo wa Afrika tulionao, yani mimi okay, nafahamu tumefanya sana, tumecover sana election nyingi za Afrika. Live stream na watu wa kule. Chukua tu mfano nchi ambayo imevote juzi kati hapa, Nigeria. Unajua kwamba wananchi hawakumvote yule Rais Tinubu kuwa rais. Hakuwa chaguo lao, lakini ni nani? Ni kiongozi. Angalia Uganda. East Africa. Mungu wangu. Sasa kwa system ambayo ipo, system ni mbovu sana Afrika. Kwamba haijalishi hata, ndio maana watu hawavoti sasa hivi. Hawapigi kura. Sasa kura yangu inafanya nini? Yani nikupigie nisikupigie,
sitakupata anyways. Kwa hiyo hata kuvote hawavote. Haijalishi. Kwa hiyo viongozi ndio wanao let down Afrika. Yani kwa miaka 60 plus mpaka 70 right now, viongozi let down Afrika. Kwa nini? Kwa sababu hawajui nini maana ya uongozi na kiongozi ni nani. Ndio maana passion yangu sio nazungumza kuhusu uongozi ili angalau hawa ndugu zetu wa sasa hivi waliopo Gen Z, Gen Alpha na Millennium ambao ndio sisi, tujue nini maana ya uongozi, tusikurupukie tu kwa sababu na uwezo wa kuongea, kwa sababu na uwezo wa watu kunifollow, haimaanishi kama mimi nitakuwa kiongozi bora au mimi napaswa kuwa kiongozi. Hamna. Are you ready to sacrifice your life for other people? Je, uko tayari kuyadhabiu maisha yako kwa ajili ya wengine, au unaingia kwenye uongozi kwa sababu una mishemishe zako unataka ziende sawa, kwa sababu una biashara zako unataka ziende sawa, kwa sababu kuna vitu unaviagiza kutoka nje unataka ukwepe kodi nini? Kwa sababu sasa yani kwa kesi ya Afrika unaona kwamba viongozi wanajificha kwenye hivyo vitu. Yeah, of course. And I'm sorry to say this is very hard statement, lakini wahalifu wengi ni viongozi Afrika. Of course. Wahalifu wengi ni viongozi. Yani nimekushuhudia nakumbuka kipindi fulani hivi tunasafiri, tunaelekea Zambia. Tuko mpakani kati ya Zambia na Tanzania, na Konde ule mkubwa unaitwa ule mpaka kama sikosei. Yeah. Tumetumia zaidi ya masaa 12 kwa sababu tu Mika Chavala amegoma kutoa rushwa. Kitu ambacho mimi nilikuwa najua kabisa Mika kama angekuwa ni mtu wa janja angetoa ile fedha, kwa sababu ile safari ilikuwa ni ngumu sana. Yeah. Lakini kulingana na passion ulionayo na dedication ulionayo, ukaamua kukaa pale mpakani kwa masaa zaidi ya 12 na wewe ulikuwepo na ukanifanya nikae pale kwa sababu tu. Yeah. Na ukiangalia experience tuliokuwa nayo ule mpaka unaofahamu ule mpaka kuna corruption ni kubwa sana. Yeah. Na ile barabara ambayo tuliitumia kulikuwa na kila sehemu kusimamishwa unaombwa pesa kila sehemu, na kila sehemu ulikuwa unakataa. Haikujalisha ni kiasi gani ambacho ni muda gani ambao tuliutumia au ni cost kiasi gani, lakini bado unaendelea kusimamia msimamo wako. Unadhani Afrika tunaweza tukaunite kwa mfumo huu kama mambo yenyewe ndo mpakani yako kwa namna ile? Kwa mfano hata ukiangalia hata kitu kinachotokea South Africa, watu sana waliokuwa wanaongea, kuna kijana mmoja hivi anatokea nchi ya Malawi alikuwa anazungumza akasema hivi, mimi unasema kwamba kuna drugs zinaingia huko. Hizi drugs pale borders zinapitaje pale? Kwa maana yake system leadership wanajua everything ambacho kinatokea. Do you think inawezekana kweli Afrika kuunite kama kuna vitu bado kama hivi vinaendelea? Inawezekana, na ndo maana mimi I have hope for Africa. Nina matumaini juu ya Afrika regardless na vitu kama hivyo ambavyo tunavipitia. Wewe unajua katika safari zetu za Afrika tumepitia vitu vingi sana. Vingine tunaweza tukasema, vingine tunaweza tusiseme. Ndio kimoja wapo kama hicho. Sikujua hata kama unakumbuka. Kwamba yani mtu unaweza kutoa rushwa ukaingia, lakini umekataa. Unasema nikitoa sana nisaidieje bara langu? Okay. Sisaidii. Yani wewe uwezi, hii ni kazi yako, kwa nini mimi nikupe hela ufanye kazi yako? Yani kwa nini? Mimi nitakupa kushukuru kama nitaweza kushukuru. Ila tena hii mentality tuzungumze sana kuhusu rushwa. Yani kwa nini mimi nikupe fedha wewe kufanya kazi yako? Wewe unapokea mshahara na mimi sijafanya kosa lolote, unataka nikupe fedha. Kwa nini? Mentality ya kimaskini ya omba. Ndio hii mentality ya omba kuanzia kule juu mpaka chini. Ngoja niishie hapo. Okay, sasa Afrika kuungana inawezekana. Kama Waafrika wenyewe sisi tutafika hatua kama vile mimi nilivyoamua. Tukafika hatua tukasema enough is enough. Enough is enough. Hatuwezi kukubali ya mambo yanayoendelea tukayatazama tu hivi. Hatuwezi. Enough is enough. Kwa kushafika kwenye hiyo hatua kusema enough is enough, maana yake utachukua hatua. Ndio hatua kama ile, kama mimi niko tayari kulipia gharama, kama nitalala mpakani usiku kucha nipigwe na mbu, na hapa ni dangerous, majambazi ni wengi, sijui nini, nitakaa hapa mpaka nihakikishe naingia, kwa sababu nina haki ya kuingia, nitakaa. Lakini sitatoa rushwa. Umeona? Sasa na hiyo ni determination ambayo wengi ndio hiyo na difficult decision. Ni determination ambayo wengi tuna lower our standards. Kwamba maisha yako hivyo bwana, yani maisha sio kukaza kiasi hicho, utapoteza muda sijui nini. Lakini kumbuka, utatoa leo, utatoa kesho kutwa, kesho kutwa utapata nafasi ya kuwa kiongozi, na utaanza kupokea, si umetoa? Kama umetoa, unajua kama mimi nishawahi kutoa, kupokea ni sawa.
Kwa hiyo tunazalisha kizazi ambacho ni hakina ufahamu sawa sawa, tunazalisha kizazi ambacho kinapenda rushwa, tunazalisha kizazi ambacho sio wawajibikaji, na tuna compromise our integrity na tunashindwa kulikomboa bara letu. Umesema kuchukua hatua, wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wamechukua hatua. Ila bado katika hiki kitu unachokifanya bado kuna Waafrika wengi sana hawaamini kwa kile unachokifanya. Yeah. Umefanya kazi kubwa sana nchini Ethiopia, umefanya kazi kubwa sana Rwanda, nchi nyingi sana, lakini kuna zile comments watu wanasema unalipwa na serikali ya Ethiopia, unalipwa na serikali ya Rwanda kwa kile unachokifanya. Unadhani kuna comment kama hizo kiziona huaga unafikiriaje? Zinaukatisha tamaa? Labda nikuulize wewe, tulikuwa pamoja Rwanda, tulikuwa pamoja Ethiopia, uliona mimi nalipo hela? Unaniuliza? Hata mwenye ulindoubt, kuna wakati ulindoubt nakumbuka, ukasema jamaa, kama kuna fedha unapokea bwana nipe, lakini hamna. Unajua kwa akili ya kawaida, of course, nataka kuingia kwenye viatu vya wale ambao wanatumaga hizo comment. Wanakuona kijana wewe nywele zenyewe hujachana, unaalikwa na serikali ya Rwanda, unaenda kwenda na kurudi, umeenda Zambia, umefanya kazi na Zambia Airways. Tuna sio na serikali, nimealikwa na His Excellency. His Excellency Paul Kagame. Amekualika, umeenda pale. Umeenda Ethiopia, umefanya kazi kubwa sana, umefanya kazi na Ethiopia Airlines. Umeona, wewe ni kubadili tu flight. Kuna watu lazima wataanza kudoubt. Utasema huenda ndio wale. Sio, unaelewa? Kabisa. So comment kama hizo hapo waga unazichukuliaje? Na nadhani zinaukatisha tamaa. Mimi kwanza hapana, sio kunikatisha tamaa. Kwanza yani kama Yesu mwenyewe alisema hadi akasulubiwa hadi akauawa. Na alikuwa amekuja kuwakomboa walimwengu. Na hao walimwengu ambao walikuja kukombolewa walimtukana, wakamtemea mate, wakamsulubisha, wakamuua, ila mwamba akafufuka siku ya tatu. Sembuse mimi. Kwa hiyo unapokuwa upo kwenye right mission, resistance they always be there. Yani hauwezi ukaavoid resistance unapokuwa unafanya kitu ambacho sahihi. Kwa hiyo hizo comments mimi ninavyoziona na unajua mimi hata huwa sijali, ni kithibitisho kwamba unafanya kitu sahihi. Umeona, ni kithibitisho kwamba sasa ukiniuliza kwamba inakuaje kwaje, mimi mwenyewe sijui inakuaje kwaje. Yani inakuaje kwaje mimi serikali zinanialika hivi, mimi mwenyewe sijui inakuaje kwaje, ila najua ni neema ya Mungu. Kama nina uwezo, babangu wa kiroho anasema kama ukiwa una uwezo wa kukielezea kitu, kupanga vizuri, yani kama unaelezea maisha yako kwa namna hiyo, yani sasa neema inafanya nini tena? Neema ni kile kitu ambacho huwezi kuelezea. Yani hata mwenyewe nashangaa. Mwenyewe unafahamu, nilikuwa nikipokea hivi email, mwenyewe nashangaa, nasema wow. Pokea email hapa naalikwa. Natafuta pesa na ubalozi, natafuta na balozi hapa na hapa. Nashangaa. Mimi nimealikwa, nimeenda mpaka Korea. Nimealikwa na serikali ya Korea, nashangaa kwamba yani nashangaa. Kwa hiyo ni neema ya Mungu. Lakini hizo comments hizo nini ni vitu ambavyo yani ndio vinanithibitisha kama mimi nafanya kitu sahihi. Yani resistant yoyote inayokuja kutokana na mission ninayofanya inanithibitishia kwamba anachokifanya ni kitu sahihi. Na kuna kitu nina provoke. Kwa ulimwengu na react. Kwamba you cannot do this. Kwa una react na una try ku react, lakini sitaacha, nitaendelea kuprovoke, kufanya kusudi langu. Sasa ndio nimeombiwa hiyo sasa. Nini kikufanya mpaka ukafikia hatua ya kusema kwamba, kwa sababu walio wengi sana tunaamini maadui wakubwa sana wa Afrika ni wale waliotutawala enzi hizo. Lakini wewe ukatokea ukasema kwamba the enemy of Africa is Africans. Oh yeah. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema maadui watatu wa Afrika ni ujinga, umasikini na maradhi. Namheshimu sana mzee wetu Nyerere. Mimi nikaja kusema maadui watatu wa Afrika ni ya kwanza ni mindset. 3 big fat lies. Yeah, 3 big fat lies. 3 enemies of the continent. Alafu nimeandika article pia mikachavalo.com, unaweza kusoma. Nikaandika kwamba ya kwanza ni mindset. Kwa sababu kama ukizani kwamba Afrika ni masikini, utakuwa masikini. Kwa pointi sio umasikini. Ila pointi ni tunadhani nini juu ya umasikini. Mindset yetu sisi juu ya umasikini ni nini. Kwa hiyo kama unasema sisi masikini, Afrika ni masikini, ni yani Afrika ni masikini, na wewe si Mwafrika, ni masikini wewe wa kutupwa kabisa. Ila mimi sasa Afrika sio masikini. Umasikini upo kwenye mindset za watu. Kwa hiyo enemy wa kwanza ni mindset. Ya pili, enemy wa pili ni viongozi.
hapo hakuna mzungu hapo. Hapo hakuna mchina. Hapo hakuna Mwafrika kwanza. Viongozi. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni watu ambao Afrika imewatrust, imewaamini kwamba Afrika utatutoa hapa kutupeleka hapa. Lakini hatufiki pale. Umetupa ahadi, umetuambia, lakini utufikishi pale uliposema utatufikisha. Wewe ni adui kwa sababu yako wewe hatuendelei mbele. Sasa kwa nini usitoke akae mwingine ambaye anaweza akatufikisha pale? Na unajua kwa uongozi wa Afrika watu hawajiuzuru. Mimi nimeishi Korea miaka 9. Miaka 9 umeme haujawahi kukatika hata siku moja. Hata siku moja umeme hujakatika nchi ile. Miaka 9. Na ukikatika hata kwa sekunde moja, kama ni waziri sio umeme, unajiuzuru. Yaani umeme ukikatika, unaporudi unarudi na jina jingine la waziri. Hiyo sekunde moja. Kuna wakati fulani ilitokeaga ile ajali ya meli fulani kule Korea, watu wengi sana walikufa, ilizama. Waziri sio wa usalama sio nini alijiuzuru. Maraisi wanajiuzuru. Kwa hiyo ukiangalia level ya wajibikaji unajua kwamba huyu mtu anajua kabisa kwamba huyu mtu anajua kwamba yani kilichotokea amesababisha kitokee. Na kwa sababu hiyo anakaa kando ili wengine wenye uwezo waingie kufanya. Nakumbuka historia hata ya mzee wetu Mwinyi, rais wa pili, alishawahi kujiuzuru. Kuna issue ilitokea akajiuzuru, step down, akasema mimi siwezi, akajiuzuru kama out of accountability. Na labda kuna hizo cases chache sana, hiyo nafahamu kuhusu Tanzania. Sasa sijui kuhusu nchi nyingine za Afrika. Sasa hata nimesahau nilikokuwa naelekea. Hivi nilikuwa naelekea wapi? Enemies watoto wa Afrika. Okay. Kwa nikasema wa pili ni viongozi. Kwamba kiongozi, sifa ya kwanza ya kiongozi ni lazima uwe mwajibikaji. Mwajibikaji yani kwa mema au kwa mabaya. Yani usikwepe mabaya na usiyakumbatie tu mema. Kama unakumbatia mema, kumbatia na mabaya pia. Alafu uwe tayari kusikiliza na uwe tayari kuimprove, kama ni nchi, kama ni whatever, kama ni kampuni, kama ni watu naoongoza, ni hivyo. Kwa hiyo ya pili ni uongozi. Na watu wengi wanajua tatizo la Afrika, uongozi unaturudisha sana nyuma. Ndio, yani sasa ukizungumza kuhusu uongozi unazungumza kuhusu system nzima, kwamba leo hata mtu mzuri akiingia kwenye uongozi bado atavuruga kwa sababu system is corrupted. Na ndio system nilikuwa naongea siku zote kwamba system ya Afrika inayotumika ni bado ya ukoloni, ndio inatumika leo. Kwa hiyo hata kama ukiwa mtu mzuri kiasi gani wewe leo ukasema uingie kwenye uongozi, ile system inakumeza na unakuwa mtu mbaya, inakuforce. Ndio maana naona watu wengi wazuri wakiingia wanabadilika. Ni watu wachache sana vichaa ambao wanaingia na wanashindana na system. Lakini wengi wao wanapotea. Wakina PLO, wakina Patrice Lumumba, wakina Sankara kule, wakina Kwame Nkrumah, na list goes on and on and on. Kwa hiyo haijalishi wewe ni kiongozi bora kiasi gani, lakini kama system is corrupted, utaishia kuwa corrupted. Na adui watatu sasa ni wale watu ambao they take advantage of Africa. Sasa hapa inaweza ikawa ni viongozi, inaweza ikawa ni Waafrika. Yani wewe una kampuni yako, una take advantage, unawatumia watu ovyo. Au unajinufaisha mwenyewe. Unaona, na wengine yani haujali kuhusu watu wa middle income, low income, you don't care about them, lakini kwa sababu una opportunity, una fedha, you take advantage, una abuse watu. Huyo ni enemy wa tatu. Sasa hapa ndio hata weupe, hata wa China nini wanaingia kwenye hiyo category ambayo ni ya mwisho kabisa, ni ya tatu. Lakini everything lies down in the mindset. Na ndo maana anyways nitaka kusema ndo maana nimeandika kitabu A Free Mind Builds a Free Future. Tutazungumzia hiyo kitu. Uliwahi kusema kwamba kwenye mfumo wa elimu unatamani swala la mitihani, kwamba mwanafunzi anasoma lakini mwisho wa siku anakuja kujaribiwa kwa mitihani. Ulikuwa unatamani mitihani iondolewe. Kwa nini unadhani mitihani haina umuhimu kwa wanafunzi? Mwanangu, hiyo proposal nilitoa mwaka 2014. Zamani sana. Jamaa, hongera sana mwanangu. Yani you are the real journalist. 2014 hata sijui umeona wapi hiyo kitu. Nilisema mitihani itolewe kwa sababu niliona kwamba mitihani ni kama kitu ambacho kimewekwa ili kimprove mwanafunzi wrong. Yani kuna walimu wanatunga mitihani ili wawakomeshe wanafunzi.
Naona yani ya kukomesha kwamba kwenye sasa wewe huwezi ukasoma kwa miaka 4 alafu miaka 4 umesoma darasani alafu kamtiani kana maswali sijui 20 30 ndio kapime uwezo wako wewe. Ukipata F leo nasema kwamba wewe hauna akili kwa sababu una F, haupati kazi, haupati ajira kwa sababu ya F uliyopata kwa sababu ya mtihani ambao umeandika kwa saa moja au masaa mawili. Umekaa darasani miaka 4 unapimwa kwa kamtihani. No. It cannot be right. Kwa sababu yani mtu atakayeweza kufaulu labda ni mtu ambaye kwa bahati labda amesoma na kumbukumbu nzuri katika vitu ambavyo amevisoma, au mwingine anaweza kada hata amepata mtihani nini, yani au amememorize kila kitu na uwezo. Sasa kama sina uwezo wa kumemorize, je, ninayo hata uwezo wa understanding na nimeshindwa kufanya mtihani? Sasa nilipokuwepo watu walikuwa wanajinyonga na maisha yao yalikuwa yako affected kwa sababu ya grade zao. Kwa nikasema sasa kwa nini to embrace hii mitihani? No. Exams should be abolished. Nikaanzisha hiyo boycott. Lakini kwa nini? Nikasema sasa badala ya kuwa na exams to replace na research, to replace na essays. Na presentations. Research kwa sababu mtu anapofanya research, unajua unafanya research unajifunza. Yani unajifunza yani na kuongezea ufahamu, unatafuta the root cause analysis of this. Nini chanzo chake? Unaanza kutafuta, unatafuta data, unafanya nini kama scientist, right? Kwenye kila kitu kama ni historia unatafuta historia ilikuwa inasemaje nini? Unaelewa, ufahamu, research. Lakini pia presentation inajengea wewe uwezo wa kuwa confident, kusimama mbele za watu na kupresent kile ambacho umekifanya research. Kwa instead of exams tunakuwa tuna research na presentation. Kwa hiyo mimi kama nilikuwa ni professor, nisingekuwa natoa mitihani kwa watu, nilikuwa natuma tu watu wafanye research na watu waje kufanya presentation. Kwa hiyo based on presentation unafanya ndio na kugrade wewe. Sasa hiyo sio kila mtu atapresent kwa namna moja, kila mtu atapresent kulingana na ufahamu wake. Kwa hiyo haumzibi mwanafunzi ukamweka kwenye hichi kikundi kimoja cha viswali 20 30, lakini unaangalia uwezo wake, ufahamu wake wa kufikiri, ufahamu wake wa kujenga hoja, ufahamu wake wa kupangilia points ambazo amezisema, ufahamu wake wa kuongea, ujasiri wake, unamjengea hizi expertise ambazo zitamsaidia hata kama kesho hajaajiriwa. Ana uwezo wa kwenda kukaa na kufanya podcast kama hii, akajenga hoja. Kauliza swali ambalo yani unasema wow, this is good. Yani uwezo wa kujenga hoja. Ndio maana Afrika hatushindani kwa hoja. Afrika ni mabavu. Yani mimi naweza nikakaa hapa nimesema hoja, alafu mtu mwingine anatumia mabavu kwa kwamba wewe kijana kwa nini unasema hivyo? No, jenga hoja. Mimi nimejenga hoja, tushindane kwa nguvu ya hoja. Tushindane kwa nguvu. Mimi nimesema hivi, wewe ukubali na hivi, unasema hivi, tukae kwenye meza majadiliano kama hivi. Tujadiliane kwa nguvu ya hoja. Tuzungumze kwa nguvu ya hoja. Kwa mfano nimeona ulikuwa na guest wako aliyepita. Hopefully siku moja tunaweza tukakaa tukazungumza. Alikuwa anazungumza kuhusu masuala ya dini na vitu kama hivyo. Nimesikiliza, nimeangalia. na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, by the way. Congratulations. Ilikuwa ni good interview. Kumuona, sijawahi kumuona. Nimesikiliza kila kipande tu, sijasikiliza interview yote kwa kweli. Nimesikiliza hicho kipande. Kwa hiyo utaniambia kama nimekosea. Wewe sikiliza. Nikaona kama kuna kitu hakipo sawa. Sio kwa sababu ya emotions. No, kuna historia yule mzee afahamu, yule mwamba ajui. Kwa sababu Ukristo haukuletwa na wakoloni Afrika. Dini ilikuwepo Afrika kabla wakoloni hawajafika. Kaangalia historia, yani kabla ya Ukristo huo wakuletwa na hao wakoloni, ulishakuwepo 100 years ago in Ethiopia, ulishakuwepo. Orthodox ilikuwa long time ago, yani kipindi kile toka kipindi cha King Solomon, wakati amemuoa Queen of Sheba, wakati ule zamani sana ilishakuwepo hapa. Kwa hiyo Afrika tulikuwa tuna vision ya ibada zetu, ya udini wetu na Ukristo wetu, tulikuwa tuna vision zetu wenyewe. Historia inasema, mbona iko hasa na historia? Kwa hiyo mtu akisema vile, mimi natamani nikae afu tubishane kwa nguvu ya hoja kwamba unachosema hichi kinatokea wapi. Yani hatupingani, hatubishani, hatuchukiani, ila tunajadiliana kwa nguvu ya hoja kwamba unachosema hakipo. Ukristo ulishakuwepo, dini ilishakuwepo hapa, haikuletwa na wakoloni. Wakoloni wamekuja ili wapate credits. Mbona vitu vingi wakoloni wamekuja wamesema ziwa Victoria ni la kwao, yani linaitwa ziwa Victoria. Victoria Falls wanasema ni wao. Hamna, ile ni Mosi Oatunya, ilikuwa inaitwa Mosi Oatunya kabla haijawa Victoria Falls. Ukienda sijui Northern Rhodesia, ukienda Zambia whatever, kuna ilikuwa inaitwa Zambezi no, ilikuwa inaitwa yani South Africa nzima ilikuwa inaitwa sijui Northern Rhodesia, Southern Rhodesia. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu alikuwa anaitwa John Rhodesia ndio aligundua.
Lakini hizo ni nchi ambazo zilikuwa zina majina yake wenyewe. Kwa mfano Nzambi Enzi. Yeah, Zambia inatokana na jina inaitwa Nzambi Enzi. Nzambi Enzi, it means God who reigns. That's the meaning of Zambia. Wow. Na itokana na mto wa Zambezi ambao upo Kongo, unatokea hivyo whatever. Burkina Faso, the land of an upright man. Hilo jina walikuwa na majina yao wenyewe, wakoloni waliyatengeneza, lakini Waafrika walikuwa na vitu vyao tayari. Kwa hiyo wakoloni walikuwa ni watu wa sifa, wanakuja wanasema kwamba this tumebring, hii tumefanya, lakini in reality vitu vilishakuwepo Afrika kabla ya wao wajaja. Civilization ilikuwa ipo Afrika kabla hawajaja. Egypt long time ago, kabla hiyo western world or eastern world haijawa civilized, Africa it was civilized long time ago. Kuna king mmoja alikuwa ni the richest man on earth, more than Elon Musk, anaitwa Mansa Musa. Angalia historia, huyo mtu alikuwa ni rich duniani kote. Na Egypt it was the first world country back in the days. Egypt, angalia historia. Na Egypt pale hawakuwepo Waarabu kipindi hicho, walikuwa ni weusi kama sisi. Ndio walikuwepo huko pale. Lakini kuna mpango ukaletwa ili kwamba kudidimiza hii nguvu ya Kiafrika. Kwa hiyo wakamchukua Mwafrika, wakamchukua na mtu mzungu, wakawakutanisha pamoja, na tukaanza kuja kupata hata watu wa asili ya Kiarabu ya nini, wakaja wakatokea baadaye. Sio nani, yani haya mambo yako ndani, haya mambo yako kwenye historia yako wazi. Hakuna kitu mkoloni alichokileta Afrika zaidi ya ukoloni. Civilization ilikuwepo, barabara zilikuwepo, dhahabu zilikuwepo, utajiri ulikuwepo. Alipokuja mkoloni akachukua vyote, na akachukua hadi Waafrika akawapeleka kwenye nchi zao ili watumike huko na wapeleke vitu huko. Wakoloni walienda huko walienda India. Leo tea ukienda England ndio wanasema tea ni ya England. Hamna, tea ni ya India. Wakoloni walienda kule wakaiba wakachukua. Coffee leo wanasema ni United States, Starbucks. No, coffee iligunduliwa Afrika, Ethiopia mara ya kwanza kabisa. Long time ago hapa Afrika. Tunaniambia nini kuhusu Afrika? Africa is the beginning of mankind. Kila kitu kiko hapo. Tushindane kwa nguvu ya hoja. Lakini nao tunataka kwa nguvu ya, yani sio, umeelewa eh? Wow. Kwa hizi yani Afrika lazima tufike hatua tushindane kwa nguvu ya hoja, tusitumie mabavu. Ukiona mtu anatumia mabavu, ukiona mtu anatumia ubabe, ukiona mtu anatumia matusi, ameshindwa nguvu ya hoja, ameshindwa kutafakari, ameshindwa kufikiri, hajui vitu. Sasa hapo nazungumza kwenye context nzima. Na impact tunayoona Afrika ukisimama na ukizungumza, yani ni nguvu ya hoja hamna tena. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia mwenendo wa Afrika, nchi nyingi sana za Kiafrika jinsi tulivyo, tuna consume sana. Sasa hivi dunia imebadilika, unajua. Afrika ya zamani sio Afrika sasa hivi. Tumekuwa tuna consume sana teknolojia ambazo sio za kwetu. Sasa hivi kuna ujio wa AI na vitu vingine, teknolojia nyingi sana. Afrika tuna consume au tuko, unadhani ni vizuri sisi wenyewe nchi za Kiafrika kuendelea kuenenda na haya mabadiliko ambayo yanaendelea kutokea, kwa mfano kama hivi ujio wa AI na vitu vingine, hizi teknolojia? Yeah. Unajua ni kweli Afrika iko nyuma sana kimaendeleo ukilinganisha na hizi nchi za western countries. Ni muhimu kujua teknolojia. Kwa sababu ndio dunia tunayoishi sasa hivi. Na Waafrika wengi bado yani hatujaanza kuvumbua vitu vyetu wenyewe. Yani kila system tunazotumia yani sijui tumefikaje hapo. Kwa sababu sisi ndio tulianza kuvumbua vitu long time ago. Mkoloni akaja, alipokuja akachukua everything. Ethiopia kule akachukua vitabu vyote. Science, medicine ilikuwa imegunduliwa Egypt. Medicine kabla hao watu wanaosema walikuja gundua miaka 100 baada ya wa Egypt. Black Egyptians waligundua long time ago. Angalia zile pyramids. Science, hao wazee Ethiopia kule waliandika vitabu kwa language inaitwa Giza. Hii Giza ni alphabet za Kiafrika. Achana hizi alphabet tunazotumia kwa Kiswahili, tunatumia alphabet za Kilatini. Sio hizi lugha nyingine, ila hiyo Giza ni alphabet za Kiafrika, originally from Ethiopia. Waliandika hivyo vitabu ambavyo Waitaliano waliofika wakaviiba, wakavitoa kwenye ile museum. Mimi nimeenda hadi kwenye hizo museum. Wakaviiba wakaenda navyo Italy, wamevificha kule, wanajaribu kuvitranslate na ndio wanaleta kama vitabu vya sayansi, vitabu sijui vya solar, vitabu wanasema tumegundua hivi, ila babu zetu waligundua miaka mingi iliyopita. Ila sasa hivi nashangaa tumekaa kizembezembe sana Afrika. Yani tumekuwa mayai. Tunajua tunadhani kwamba Afrika hatuwezi chochote. Afrika ni maskini. No, when you look at the history, Africa were there. Na hicho ndicho ambacho ndio maana watu kama sisi ni target. Sasa sadly, yani sisi ni watu target
kwa wao au western world hawataki sisi tuongee tunavyoongea, lakini hata nyumbani pia hawataki tuongee tunavyoongea. Lakini hii ni kwa ajili ya ukombozi wa kifikra wa Mwafrika, ili ajue ni nani na yeye ametokea wapi na yeye ana nafasi gani. Kwa hivi vitu ni vizuri kuvifahamu, lakini tusiishie hapo. Tuendelee kugundua vitu vyetu wenyewe. Tuangalie system gani inafanya kazi kwa wetu sisi wa Afrika leo. Kama Afrika tuko nyuma kimaendeleo kuliko hao, ndio kuna AI, kuna nini. Sio lazima tuadapt hivyo vitu as soon as possible ili tuendane na ulimwengu. Tunaweza tukaendelea kutumia issue zetu wenyewe ambazo zinatusaidia sisi kwa ajili ya maendeleo ya ufahamu wa Mwafrika, ili Mwafrika asiwe kilema kwenye ufahamu. Sababu anajua Mwafrika ishakuwa kilema mwenye ufahamu ameshindwa. Hizo nchi hizo ambazo wanagundua hivyo vitu, black people ni wengi ambao wanagundua hivyo vitu. Nenda United States, angalia wale wana music wote, sio entertainment imeshikwa na black our fellow brothers and sisters Africans. Imeshikwa na wao. Wanafanya vitu vikubwa, magunduzi, wana science. Mimi huko Korea nimeondoka, nimewacha wa Afrika wengi sana, wa Tanzania, wa Afrika wengi wanafanya kazi kwenye makampuni ya Korea, wanagundua vitu vingi, ndio wanaoendesha hizo nchi. Pay credit. Ukienda UK, more than 30% ya UK doctors wanatokea Nigeria. The same thing to United States. Daktari, ila kule Nigeria kuna hospitali, watu wanakufa. Hapa Afrika hawana madaktari. Madaktari wengi wapo huko wanafanya kazi. Wanalipwa hela nzuri. Hapa nyumbani hakuna mafao, kwao wanaishia huko. Sisi tunasema hatuna madaktari, hospitali zina madaktari, sio hatuna walimu. No, tuna watu very smart. Sema system tu haiwakubali hao watu wakirudi nyumbani, kwao wanaishia tu kukaa huko kuendelea na maisha yao, endelee kula bata huko. Alafu huko tunakaa na yoyoma. Mambo ya hovyo kabisa. Hakuna wakati ambao ulikuwa uko very productive kama wakati ambao upo gerezani. Uliwahi kusikika ukisema kwamba umeandika vitabu zaidi ya 5. Mimi binafsi nimekuwa na wewe, ulikuwa na plani za kuandika kitabu, lakini sikuwahi kuona. Of course uliandika, ulikuwa unaishia njiani. Lakini ndani ya mwezi mmoja ambao upo gerezani, ukautumia very effectively, ukaandika vitabu zaidi ya 5. And right now, unaenda kuzindua kitabu cha Free Mind, Free the Future. Kwa nini huo muda wote, huo muda ambao upo gerezani ndo ulikuwa ni very productive kwa wewe? Na kwa nini out of 5 books unaenda kutuletea hicho cha Free Mind, Free the Future? So unajua watu hawajui isolation huwa inaweza ikamsababisha mtu agundue vitu ambavyo hakuwahi kuwa navyo. Na isolation inamsababisha mtu afikirie vitu vingi sana akilini. Ukishakuwepo upo kwenye eneo lile lile kwa muda mrefu, you can either unaweza ukawa sio productive kabisa, uko depressed, ni mtazamo, ni mindset, au unaweza ukawa very productive, ni mindset. Kwa mimi nilipoingia, kiukweli niliona tu kama nipo boarding school, kwa sababu nimesoma boarding school. Tofauti tu ni kwamba hauko huru, ila ni kama boarding school. Na nilikutana na watu pale ndani ambao walinisaidia sana. Yani ilikuwa ni rahisi kuingia katika ile system na kusurvive. Sijawahi kuongelea ya mambo. Ndio nafunguka kwa mara ya kwanza. Anyways, sitaongea kindani zaidi. Lakini mimi nilipoingia, mindset yangu mimi, kwa sababu hauna simu, hauko huru, the only thing you have is time. And I know time is life. If you waste time, you waste your life. Umenifungia ndani, I'm not going to waste this time. I will make this time count. Siko nje sifanye biashara. Siko nje siongei na wazazi, situmii simu, situmii internet. Niko hapa ndani masaa 24/7. By the way, sio 1 month, ilikuwa siku 35. Mona, Kwa hiyo sasa akasema I will make this time count. Sitapoteza muda. Sitapoteza muda kwa sababu time is life. I will never lose my time. You will never waste my time. I shall never waste my time. Kaanza kuandika. Andika. Nadhani wale watu ambao nilikuwa nakaa nao walikuwa najua, kwa sababu kila jioni usiku tukishaenda tunaenda kulala, mimi nilikuwa nakaa pale hata masaa, nipo na kidaftari changu tu naandika, ideas zinakuja. Nilikuwa napata mafunuo ya ajabu yani. Hii Free Mind Builds Free Future. Yani kuna mafunuo ya kuhusu freedom
ambayo hata sijaandika kwenye hicho kitabu. Yani labda sio itakuwa nimeingia. Yani kwa nimekaa tu siku moja, alafu nafikiria, nasema hivi uhuru maana yake ni nini? Kwa sababu mimi sina uhuru hapa. Uhuru ni the most important thing. Yani uhuru ndio kitu pekee ambacho mwanadamu anakihitaji. Sio hela. Pale hela haina thamani, mwanangu. Pale hata chakula hakina thamani. Pale kitu pekee kina thamani ni uhuru. Sasa uhuru ni nini? Kwa hiyo hata hivyo hayo mafunuo niliyopata hata sijaandika. Lakini anyways, kwa hiyo nimeandika vitabu nadhani ni 5 na vingine nadhani vitaendelea kuzaliwa. Kwa hiyo hii itakuwa ni series. Nimeanza na hiki kwa sababu hiki kina deal na mindset. Hiki kina deal na mindset. Wanasema Waafrika wakinielewa, yani hichi kitabu wakichukua kikisoma wakinielewa, Africa shall never be the same again. Sio Afrika tu, yani wewe kama mtu binafsi ukishika hichi kitabu ukakisoma na ukakielewa, viongozi wakishika kitabu wakakisoma na wakakielewa, wazazi in education sector, economic sector, ukishika na ukaelewa, gharama hichi kitabu ilikuwa ni mimi kutokuwa na uhuru. Yeah. Na hauwezi kujua uhuru una thamani gani mpaka siku uhuru wako umefanyaje? Umechukuliwa. Sasa uhuru wa mwili ndo huo ambao ulitokea, lakini kuna uhuru wa kifikra ambao unaweza ukawa mimi niko kule ndani lakini niko very free. Kwa sababu ya mindset. Yani unafungiwa kama hivi unafungiwa, lakini kama mindset yako wewe uko free, yani nifunge as much as you want. Nifunge. Ndio maana sasa ni hadi nielewa kwa nini Mandela alikuwa yuko willing kukaa miaka 27 gerezani. Na alikuwa na tabasamu tu. Mimi wewe unafahamu, ulikuja kule kuniona mara nyingi. Mara watu waliokuwa wanakuja kuniona wengine walikuwa wanalia. Ila lakini mimi natabasamu. Wewe ulinifanya mpaka na mimi nikadondosha machozi. Mwanaume mzima unalia ovyo. Ila mimi nilikuwa nikitokea niko hivi, watu wanashangaa machozi like. Watu walikuwa wanakuja na wanasema mwanangu, wewe yani unawezaje ukafurahi? Unajua kwa nini? Kwa sababu mimi mindset yangu mimi niko huru. Kwa yani ukiniwekea kwenye chumba, kwanza ndio umenisaidia mimi niandike vitabu. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kuandika, ila sasa ndio nimeandika. And by the way, wakati ule kipindi kile kuna sijui nisemeje, lilikuwa likitajwa jina lako, kuna upepo fulani hivi ulikuwa unazizima. Wakati ambapo Watanzania wengi sana walikuwa wanatamani kukuona ukiwa umetoka nje. Watanzania wengi sana ambapo walikuwa wanaomba, wengine walikuwa wanakesha, ndugu yangu, wanaomba kwa maombi, na mimi nikiwa ni miongoni mwao. Wanatamani Mika Chavala aweze kutoka nje. Lakini wewe ulisikika ukiwa unasema that was the moment ambao hukutamani kutoka nje. Yeah. Kwa nini ulikuwa hutamani kutoka nje? Yeah, ni very weird. Yani wakati wa kwanza nilipata shida kidogo nilipofika. Kwa sababu ya ile adjustment. Ila nakumbuka sio ilikuwa ile 25 mwezi wa 11 wakati tumerudishwa sasa ndani. Wengine wameachiwa, sisi tumerudishwa. Siku ile of course ilikuwa ni ngumu, lakini baada ya pale, yani niliporudishwa, kwa sababu nilikuwa naamini siku ile natoka. Kwa niliporudishwa ndani, I was very relaxed yani. Nikawa yani nimekubaliana na hali. Hapo nishaanza kuandika kitabu zamani. Yani ndani kwa niko sawa, siku ile nikajua sikutoka. Anyways, nimeumia siku ile, nikauliza. Kwa sababu siku ile nimeumia, wenzangu tuko na wana pale ndani, wengine walikuwa wanalia sana. Wanasema, mimi nimefanya nini Mungu? Kwa nini haya yananitokea? Tumekaa pamoja pale. Tuko kama 12 hivi. Mwanangu nilisimama nikaongea nao. Nikasema, wao wanangu sikilizeni. Nikapiga ka speech pale ambako sitakasema. Nasema wanangu sikilizeni. Oya, sikiliza mwanangu. Sikiliza. Yani kama unalia mwanangu lia. Yani lia sasa hivi, ila tukitoka hapa machozi yaishi. Yani kama wanasikiza hii wata confirm. Kwambia yani lia. Yani mwanaume sio kama hutaki kulia. Lia. Unajisikia uchungu, lia. Lakini tukimaliza hapa, chomoka mwanangu, tuendelee na maisha. Tuendelee na maisha. Hii kitu mimi nilipofika mara kwanza niliomba, nikasema you were meant to break me but I'm going to break you. Yani nilimwambia prison, yani niliambia gereza kwamba uliwekwa ili univunje mimi, ila mimi ndaenda kukuvunja wewe. Very simple. Na Mungu akanipa neema. Kwa hiyo niko pale. Na watu zaidi ya wangapi wakaokoka? Watu zaidi ya 20 waliokoka. Kwa sababu mimi niko kwenye mission pale. Kwa hiyo yani unaweza ukanitoa
unanipeleka pale, ila bado mimi nipo kwenye mission kule. Kuna nafsi 20 pale zimempokea Yesu sasa. Kwa nipo kwenye mission. Kwa popote pale, yani popote pale nitakapoenda mission lazima itaendelea. Mimi nilishasema hata siku mimi Mungu ameniita niko ndani ya kaburi. Yani mle kaburi langu litazungumza. Mission yangu itaendelea kuwepo. Yani maneno haya ambayo nazungumza yataendelea kusema, yataendelea kuzungumza. Na kaburi litazungumza. Yani watu wataenda wataliangalia kama hapa bwana kuna mtu anaitwa Mika Chavala amelala hapa. Alafu kizungumzo anaanza, "Huyu jamaa aliwahi kusema hivi, aliwahi kusema kile, aliwahi kusema kile, aliwahi kusema kile, alisema na kile." Mission inaongea. Popote nitakapoenda, mission lazima ifanyike. Maisha lazima itende kazi. Na mimi ni shuhuda hilo jambo. Ukiwa haupo, sauti yako inanijia. Kiragas. Ulinichekesha uliponiambia ile story mwanangu. Unadhani una deni na Watanzania? Kubwa. Kubwa sana. Yani nimejua kimsingi sasa hivi najua kwamba watu waliniombea sana. And people they wished good for me. Yani waliomba sana. Kwa hii ngoma ndio ujue kama hii ngoma yani haikuwa personal. Hii ngoma ilikuwa ni ya kiroho sana. Haikuwa personal. Yani mimi sio kama nilienda ule kwa sababu watu walikuwa wananichukia sana. Hamna. Yani ndio maana mimi siwezi kuwachukia. Yani siwachukii hao waliofanya. Kwa sababu hii kitu haikuwa personal. Hii kitu yani ilikuwa lazima itokee. Of course. Na mimi nilikuwa najua lazima itokee. Wewe unajua nilishaisema hii mwaka 2023 wakati nipo Ethiopia. Ila sikujua tu kwamba itatokea Tanzania. Nilijua itatokea sehemu nyingine. Nilijua kama watu yuko na Marekani yuko na wapi sijui hivyo. Ila sikuwahi kudhani kama itatokea nyumbani. Kwa hiyo nothing personal. Ndio maana yani sijawahi kusema kitu chochote kibaya, sijawahi kumchukia mtu yeyote. Ndio maana hadi wakati fulani wale vijana wale wa miaka 17 walipokuwa wanafanya vizuri nimeishelekea Tanzania. Sasa mimi naipenda nchi yangu. Nawapenda watu wangu, nawapenda wa Tanzania. Mimi ni mzalendo. Kwa hiyo naona deni kubwa sana kwa sababu hata naamini hata hao wengine ambao walifanya decision ya kuniweka, naamini pia hata wao walikuwa wananiombea kwa siri, wanasema Mungu mkumbuke huyu kijana. Kwa hiyo tumefanya ila tumekosea sana, mkumbuke. Yani naamini wapo watu ambao walikuwa wananiambia kwa sababu sinaongea nao hata baada ya kutoka. Moja ya matarajio makubwa sana ya Watanzania wakati unatoka nje, wakati unatoka gerezani, walikuwa wanaamini ya kwamba Mika direct anaenda kujiunga na chama cha siasa fulani. Lakini ikawa tofauti. Na nadhani sina uhakika kuna baadhi ya wanasiasa maybe walifika kwako wewe wakikuhitaji wewe kwenye chama chao uingie katika siasa rasmi. Lakini mpaka sasa hivi Mika anagoma hata kujitambulisha kwamba yeye ni mwanasiasa. Kwa nini? Umetoka mbali sana mwanangu. Umetoka mbali sana. Kwa nini? Wow. Unajua ndio maana nimesema kuhusu uongozi, nimeongea vizuri sana kwamba uongozi sio umaarufu. Watu wanachanganya uongozi na umaarufu. Yaani ukishajulikana mtu anataka kuwa kiongozi. Ndio unapata watu wa ajabu sana kwenye nafasi za uongozi. Yaani ukienda bungeni unapata watu wa ajabu sana. Watu hawafanyi chochote, wanasinzia tu. Hakuna matokeo yanayotokea. Achana wale wanaotoa matokeo. Sababu unaweza ukawa ni maarufu na unatoa matokeo. I salute you. I'm with you. Unajua kwamba huyu mtu anakea kuhusu watu. Unajua? Ila kuna wale wengine ambao yani ukishapata yani umaarufu ni uongo. Yani hii mindset sio imetokea wapi Afrika? Kwa hiyo sasa watu of course walikuwa wanategemea hivyo kwa sababu ya labda kariba yangu, jinsi nilivyo, vitu ambavyo naongea, vitu ambavyo naamini kwamba huyu jamaa anafaa kuwa kiongozi. Lakini mimi siwi kiongozi kwa sababu watu wanajua kwamba mimi nafaa kuwa kiongozi. Ila nakuwa kiongozi sababu Mungu amenituma mimi niwe kiongozi. Na mimi uongozi wangu sio lazima niwe kwenye seat, sio lazima niwe na chair. Ndio maana mimi sasa hivi ni kiongozi. I'm a leader. Sina kiti, sina chama, siko kwenye nafasi ya serikali au nini chama cha siasa, lakini mimi ni kiongozi. Kuna watu wananisikiliza, kuna watu wanajifunza kwangu, kuna watu wananifollow, wananifuata, kuna watu wana apply philosophy ambazo naamini. Yani mimi sasa hivi siko Mika mmoja. Mika wakati naingia gerezani mwingine niko peke yangu, lakini sasa hivi kuna more than 100,000 other Mikas ambao wanaamini katika kile ninachokiamini. Sasa huo ndio uongozi. Uongozi is all about influence.
It is all about influence, positive influence ambayo inakutoa wewe kwenye ramani na waweka wengine kwenye picha. Of course, yani hayo mambo yote uliyosema yametokea na yanatokea. Mpaka jana nilikuwa napitia DM zangu nikaona DM fulani ambao sitataka kuzungumza, lakini hayo mambo yanatokea, lakini mimi kama itatokea siku nitakuwepo. Yani Mungu lazima aseme kwa Mika, sasa ni wakati nitakuwepo. Ila yani najua uongozi ni mzigo. Najua. Ndio maana siwezi kukurupuka. Uongozi ni vita, najua. Ndio maana siwezi kukurupuka. Lazima Mungu aseme. Na uongozi ni wito. Uongozi sio umaarufu. Msichanganye kabisa vijana sasa, msichanganye kabisa uongozi na umaarufu, kwa sababu una kajina. Tumia kamera hii. Yes. Yani kwa sababu una kajina, una sio milioni 1 followers, sio milioni 2, milioni 3, unadhani kwamba wewe ni kiongozi. Uongozi ni zaidi ya kuwa na followers. Uongozi ni zaidi ya kuwa na jina. Uongozi ni zaidi ya kuwa na umaarufu. Uongozi ni zaidi ya kuwa na influence. Sasa mimi hiyo kauli ndio ninaisema, lakini pia yani kwa upande mwingine it's not just about influence. Kama you have influence but you don't have impact, what is there? Everything stands and rise. Everything falls and rise on leadership. Kwa hiyo usiconfuse. Unaweza ukawa hujulikani na mtu lakini wewe ni kiongozi. Unaweza ukawa hauna umaarufu wote lakini wewe ni kiongozi. Kwa mimi ni kiongozi japokuwa sina kiti. Ni kiongozi. Na wewe unayenisikiliza unajua kabisa mimi ni kiongozi. Na unanisikiliza na unanielewa na unanikubali. Sasa uongozi nini tena? Yani kwamba nikaa kwenye siti tu ili nipokee sala ili na nini? Mpaka sasa nasema kuna watu mindset zao zinabadilika kupitia hivi nao visema. Huo ni uongozi. Sihitaji kupokea mshahara wa kiongozi, sihitaji kukaa kwenye ofisi na AC nini. No, nahitaji tu simu yangu, nahitaji kamera yangu, nahitaji mic yangu kubadilisha Afrika. And that's what I'm doing. Wow. Man, I think we're out of time. Si ni kweli? Yeah, I think we're paka sasa hivi out of time. Ku wrap up the podcast, nitakuuliza maswali yangu ya mwisho ambayo ni rapid fire question, ambao utabidi uchague swali jibu moja kati ya haya mawili ambayo nakuuliza. Okay. Fedha au ushawishi? Fedha au ushawishi? Fedha au ushawishi? Ushawishi. Afrika au magharibi? Afrika. Always. Maono au utekelezaji? Okay, huwezi kutekeleza kama huna maono. Ila ukiwa na maono unaweza kutekeleza. Kwa hiyo nitaenda maono. Yeah. Vitabu au uzoefu? Unamaanisha nini unasema vitabu? I mean kusoma vitabu or experience? Uzoefu. Uzoefu. Experience. Uzoefu. Yeah. Raisi au mjasiriamali? That's a good question. Kuna vitu vingi sana navifikiria. Au inabidi tu nijibu tu bila kuelezea? Yes. Mwanangu, lazima nielezee kitu. Unajua, okay, ngoja nielezee kidogo tu. Raisi unakuwa una nafasi ya ku-impact watu wengi kwa mara moja, yani ku-affect maisha ya watu wengi kupitia hiyo. Ujasiriamali una uwezo wa ku-affect lakini sio kwa kiwango kama hicho cha rais. Na sasa hivi nafanya ujasiriamali. Yeah. So ujasiriamali. Next question. Imani au mkakati? Imani. Faraja au kusudi? Kusudi. Urithi au mafanikio? Urithi. Urithi. Yani ni kama vile mimi leo ninachokifanya nimerithi kutoka kwa babu zetu. Hamna kitu kipya ninachokifanya. Alright. Yeah. Mika Chavala. Miaka 100 ijayo ambapo nina imani kwamba mimi na wewe tutakuwa hatupo duniani. Mwanangu, mimi naweza nikawepo. Naweza nikawepo hivi mwanangu. Kama sijamaliza kama utakuwa haupo. Sawa. Unatamani kizazi kijacho kikukumbuke kwa yapi?
kukumbuke kwamba Mika alikuwa ni mtu wa aina gani. Mika ni nani? That's a good question. Kwamba Mika alikuwa ni mtumishi. Mtu ambaye alilitumikia kusudi lake katika wakati wake, katika zamu yake. Hakuogopa, hakuyumbishwa, hakusimamishwa, hakutishwa. Aliamini anachokiamini na alifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha lile kusudi alilopewa linawasaidia watu wengine, linatimia. Mtumishi. Wow. Thank you so much, Mika Chava. Asante sana kwa kukaa na mimi na kuongea na mimi. Thank you so much, my brother. Nashukuru. Asante sana. Hongera sana. Yeah. Hope to see you next episode. Till next time. Thank you so much. Appreciate it. Oh yeah. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Jesus is God.